kuna ujumbe nilituma kuhusu wewe, na mojawapo kipengele katika ujumbe ule ni wewe kutoka kanyaga katika eneo langu au kukanyaga hapa. Sasa kwa kuwa umekiuka, weza kwa kujua au kutokujua, mimi sijali. Nitakachofanya ni kutekeleza agizo lile la adhabu ambayo niliipanga, adhabu ya kifo. Wewe mzee, nini tena kuchomana? Wewe mzee vipi? Mbona kama umechanganyikiwa wewe? Yaani ukiniona tu unavurugwa hata kunivamia, kunifanya unachotaka wewe. Wewe ukoje wewe? Na kwanza kwa nini unanichukia kiasi hicho mzee? Kani nimetoa mimba yako mimi wewe. Mimi sijaongea chochote, lakini wewe tayari ushavurugwa. Tayari umefika tu una cha salamu, una nini mineno inakutoka kama fundi sasa ukapoteza nati ya nani. Na isitacho wao sijui amekuja kwa sababu gani hapa. Kama nimebadilika je, nimeamua kumrudia Mungu wangu, nimekuja kukupa neno la Mungu. Maana mimi na wewe sawa tuchekane. Labda na wewe nikupe neno la Mungu likuingie ubadilike. Hujui, unanivamia nyenye ndo mnafukuza malaika nyumbani. Sasa nisikiza nikwambie, mimi hapa sije kwa ajili yako wewe. Nimekuja kufuata mzigo wangu. Tena utulie, unielewe. Sio unakurupuka tayari moto kama unataka kuwasha mwenge. Wewe ukoje unamtetea akili kidogo wewe? Halafu sikiza nikwambie, kama ulikuwa unataka nyumbani kwako waje watu, nisikize kwa makini. Kajenga huko katikati bali ucheze na samaki. Si utaki watu wewe, kakae baharini ucheze na samaki. Mimi ni Mtanzania, sehemu yoyote naenda na uhuru ndio nchi yetu ilivyo. Nini na mimi kwanza nimesoma na elimu yangu, nimesoma civics, nimesoma nini wanaita hii biology sio kitu gani? Kuna kitu kinaitwa movement of freedom. Yaani una uwezo kwenda sehemu yoyote kwa uhuru. Wewe nini utakunibadabana bwana? Mimi ni Mtanzania halisi. Tena ujiangalie. Umesoma wapi wewe usojielewa? Au sio Mtanzania mkimbizi wewe tukutoe mbio sasa hizi hapa. Sasa nisikilize. Mimi sija kwa ajili yako. Tena usinitolee macho kama fundi sana au usikazie hiyo sura yako. Nimechoka. Mimi nifuata mzigo wangu. Acha kelele bwana. Mzigo gani? Kijola. Iko wapi? He? Wewe unajizima data eh? Umevurugwa eh? Wewe unajua kwa kijola changu hapa mimi. Wabiki mwembamba. Njoo. Wabiki. Oh la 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 la. Kipesile, we kipesile. Kipesile, we kipesile. Kipesile, oh kipesile. Naleta mabala. Kipesile wewe. Kipesile, oh kipesile wewe. Kipesile, oh kipesile. Kipesile, oh kipesile wewe. Naleta mabala. Naleta mabala. Naleta mabala. Naleta mabala. Ni wewe. Nipe kijola changu hicho. Vua nipe kijola changu nimekuja kukichukua. Baba. Mpe. Muangalie vile. Eti baba kitu gani? Tumeona baba unkuja ukimwita anakuja. Nini wewe wa Pemba ukimwita anajamba? Nipe kijola changu mimi huko. Baba Israeli huyu. Alafu mzee una bahati sana. Iko siku mimi wewe. Wewe. Kamdomo. Atakuponza.
unayemtafuta hapa hayupo, kesha ondoka. Mzee, kwani kimetokea nini? Nikuulize wewe, maana nilikupa ujumbe wa katazo la kuja hapa, badala yake wewe umempa nauli. Kusema kweli mimi sielewi chochote. Pale ujumbe uliponipa nikaenda kumpelekea na sikumkuta. Wangu nikatipo huku na ndio maana nikaja. Nimekuja tu kuhakikisha. Labda kwambie kitu kimoja. Mimi sasa hivi nimechoka. Nimechoka kuchokozwa na kuvumilia ujinga. Na kama singekuwa nikiapo, nilichoapa kutokuua mtu kwa kutumia uchawi wangu, hakika nyinyi ningewaua siku nyingi sana. Sababu nyinyi mmekuwa ni mwiba katika maisha yangu. Na isitoshe, sijawahi kupandishwa sauti na mtu yoyote, lakini mama yako amekuwa akija hapa akibwabwaja na kupandisha sauti, mimi namwacha tu. Nimekuwa ni mtu wa maneno pasipo vitendo. Mfano leo hii mama yako amekuja, amebwabwaja, ameongea dharau sana. Nijaribu kumtisha, hata kumtishia kwa moto, lakini bado hakutishika. Na nilifanya vile ili akimbia aondoke eneo hili, lakini bado alisimama na kuendelea maneno yake makali. Hii inaonyesha kwamba au mnanifanisha na kisubutu ambacho hakikati. Lakini hapo ilipofikia sasa nimechoka. Nitakwenda kuvunja lile agano langu ambalo niliweka ya kwamba sitaua mtu, lakini sasa nakwenda kuua. Sitofanya igizo tena, bali nitaua. Sitishii tena, nitaua, nitafanya kweli maana. Dori, mbona umekaa tu hapo? Hiyo kazi ya kurusha kwa miskule ndani ushamaliza? Maana hii ni safari ya 3 sasa napita hapa. Na kuona umekaa hapo hapo. Nimeenda dukani mbali, nimerudi. Bado uko hapo hapo. Una shida gani? Yaani kiukweli Anko Maiti, nina huzuni kubwa sana moyoni mwangu. Yaani sijisikii kufanya chochote kwa siku ya leo. Ingekuwa amri yangu, natamani nishinde siku nzima bila kufanya chochote, ili nimuombee wifi yangu Nduta aliyefungwa Vietnam, ili arudi nyumbani akiwa salama. Ndio muongea manini sasa? Mbona hata sijakuelewa? Huwezi kunielewa Anko. Haya mambo ni ya duniani na wewe ni wa kuzimu. Kwa hiyo huwezi kuelewa chochote. Hebu nitolee ukumbavu wako. Yaani mimi nimekaa hapa kiustaarabu kabisa na kusikiliza, najua kitu cha maana. Halafu mwisho unakuja kunitukana. Na nimesikia umegusia mambo ya maombi. Unataka kumuombe Mungu gani sasa? Maana sijui kama huyo Mungu unayemzungumzia anaweza kukusikia kwa maombi yako. Kutu unashinda na misukure hapa. Au unataka kumuombe shetani? Nitamwombea kwa Mungu wangu huyu aliyetuumba sisi wanadamu. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua mimi sijaingia kwenye uchawi kwa kupenda. Nililazimishwa. Na pia natamani kutoka, lakini namuogopa Kipesile. Nikiamua kusepa atanilamba kama koni. Yaani hayo mambo unayoyaongea, itokee mama mkuu anapita hapa, halafu akakusikia. Sijui hata kufanya nini. Yaani ungejua Anko, mama mkuu sasa hivi mimi hata simuogopi wala simuhofii, kwa sababu yeye mwenyewe amechanganyikiwa kama mimi. Inafikia hatua anatuletea ndani msukule ambao hauna kichwa. Msukule ambao una kichwa? Ndiyo. Uko wapi? Na vipi? Uko hai? Ndiyo, upo hai. Tena umeshikilia kichwa chake. Na nilikuwa naulisha, lakini kwa mirija. Kipesile wewe, leta mabala. Ngoja nikaone. Wewe Anko Maiti, acha mazoea kipumbavu. Uona department yako na mimi na department yangu.
Wewe idara yako ya mambo mengine, mimi idara yangu ya kuangalia miskule. Sasa inakuaje unataka tuingiliane kwenye kazi? Wewe vipi? Mbona umevaa mashuka? Si uko na nguo ile kuja nayo wewe? Iko wapi? Hata sijui baba yangu. Maana nilikuwa nakumbuka nilikuwa na nguo yangu. Ila baada ya kujitambua nikajikuta nina nguo ile ambayo amekuja kuchukua yule mama. Alafu nikiangalia ile ya kwangu siioni. Hata sijui iko wapi baba. Sasa kwa nini kumuuliza? Kwa maana kwamba wewe ulivyompa nguo ya kwake itakuwa na yeye akupe nguo ya kwako. Mimi nilikuwa sijui baba. Na hata hivyo sijui chochote kinachoendelea. Usiniambie unataka kuniomba nguo. Yule chokora hawezi kuvaa nguo zangu wala za mdogo wangu Vero. Yes, jeuri. Sasa atavaa jeuri yake nakwambia. Naona niangalia nini? Ndio ni kwanza micho yake. Endelea kuvaa mashuka hayo kama wanafunzi wa Yesu. Ndio kwanza alivyojikunyata kama vile kindala ndege. Wewe unajifanya bondia wewe. Nenda sasa kwa madukani kapigana na uza nguo, watu wengine kama ulivyotoa mimi hapa akupe nguo vaa. Na bado Sitaki nikaone tu. Uwezi kuona hivi hivi. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu uingie. Unataka ukatalii bure kwenye dala yangu? We. Hapa no money no service. Toa chochote kitu ndo nikuruhusu ukaangalie. Mskule ambao hauna kichwa. Na unakula kwa milija. Hapa mna cha bure hapa. Toa hela ndo nikuruhusu ukatalii. Hii ni kama Serengeti. Toa hela ukatalii Ankomaiti. Naitwa Tuagaida Dorini. Acha naye Taira wewe. Kila kitu kitakaa sawa. Baba, samahani. Nilikuwa kuna jambo nataka nikushirikishe. Lakini sikuwa nimepata muda wa kukaa na wewe na kuongea. Nakumbuka nilikuja hapa nikaomba hifadhi ya kukaa kwako siku 2. Na nafikiri kesho ni siku ya mwisho. Lakini mpaka muda huu sijapata nauli. Sijaomba. Simu yangu. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa na simu. Lakini sasa hivi sioni. Hata sijui imeenda wapi baba. Ushajua iko wapi? Hata sio nifanye nini. Hela yangu yote nimetumia kwa sababu ya mabrichi ndio yaweka. Hapa ndipo nibaki mweupe. Hata sio nifanye kitu gani. Lakini bungoja kwanza. Mjini shule hapa nifanye jambo. Halo? Habari? Naongea na baba mwenye hii simu sawa, babake mdogo. Nimshukuru sana kukupata. Sasa mzee, hapa mimi ni daktari. Mtoto wako ameanguka ghafla, ameletwa hapa hospitalini na wasamaria wema. Kwa hiyo nimekupigia ili tuweze kuendelea na matibabu. Inahitajika pesa 32,000 ili matibabu yake yaweze kukamilika. Maana anatakiwa dawa za PF3,
pamoja na Pitue. Sasa maswala ya kujua tuko hospitali gani tutakuja kuambiana baadaye mzee. Mimi niko busy sana. Afu istoshe, umuhimu ni kuokoa uhai wake. Huyu mtoto ameumia sana, maana alivyodondoka inaonekana amepiga hii sehemu ya kichwa ya katikati. Imiasiko kiasi kikubwa, na ndio maana nakwambia zinatakiwa Pitu. Hiyo Pitu unamwekea kwenye kichwa ili kufanya ubongo wake ukae sawa. Kwa sababu umekuwa kama umereact kidogo hivi ubongo wake. Hali inavyozidi kuwa mbaya unazidi kupungua, mwisho wake itamletea matatizo ya kifo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo ndio maana nasema ufanye haraka utume hiyo hela sasa F32. Nitakutumia namba yangu mimi Fatuma. Niweze nikatoe niendelee na matibabu ya huyu mtoto. Usipofanya hivyo mzee, utampoteza mtoto wako. Masuala ya hospitali sasa hivi achana nayo, uhai wake kwanza. Sasa mzee, unaponiambia una hela, mbona unanichanganya? Unajua mimi nina mambo mengi. Hapa nipo na wazazi kama 32 hivi. Na kuna watu wako mochwali wanasubiri niwaongezee damu. Nimefanya ubinadamu tu kumuona huyu ni binti mdogo kupoteza maisha. Sasa mimi hii namba naituma. Wewe kama utatuma hiyo hela sawa, usipotuma umempoteza mtoto wako. Mimi nakwambia ni wema wangu tu. Kuna watu wamenisimamia hapa mocho walikuwa watu kibao wamejaa damu hawana. Huku wazazi 32, nesi ni mimi peke yangu. Ni daktari mimi na ni nesi ni mimi. Kipesi leo, kipesi leo wewe. Naleta mabala. Kwa hiyo cha kufanya tuma hiyo hela. Sawa mzee, mimi nafahamu kukosa kupo, lakini inabidi upambane. Hata ukope ili ukoe uhai wa mwanao. Umeona mzee? Hebu subiri kidogo. Nani? Lecho. Nasikia kama ambulance inaita huko, inapiga kingola huko nje. Fanya haraka, mgonjwa ameletwa, muaishe ndani. Alafu yule mgonjwa wa jino hakikisha umemongezea damu au mbandike na plaster pale. Mzee, yani ni hivi yani. Yani ninaeka hospitali yangu mimi, yani nahitaji baadaye niangalie kama kuna hospitali nyingine watu waliosomea ni waeke, maana tuko wachache hospitalini mzee wangu. Jitahidi kadri ya uwezo wako, ni msamaria wema tu mpaka sasa hivi namwangalia mtoto wako. Kuna watu washatoa hela zao ziko mezani hapa, lakini kumhurumia huyu binti ni mdogo. Mimi nakutumia hiyo namba. Tuma mzee. Usipotuma mwanao utamkuta mochwali. Sina la ziada. Sina cha kuongea tena, hivyo tu utamkuta mochwali. Atatuma kweli mzee. Maana ana malalamiko. Sijui yuko kijijini huyu. Mama, nahitaji mazungumzo na wewe. Na ni mazungumzo ya amani. Amani gani? Mimi nakujua vizuri sana. Huna cha mazungumzo ya amani wewe wala ya nini. Unachotaka wewe kunikamata mimi. Nakujua vizuri, nimekulea mwenyewe. Wewe mimba ni miezi 9. Nakujua tabia zako zote. Mama, najua yote uliyofanya na nimeyasamehe. Umemua baba, nimesamehe. Nienda kukuombea msamaha kwa yule mzee. Lakini ukujali hilo. Ukaenda kuharibu tena. Lakini yote nimeyasamehe. Nataka kuzungumza na wewe. Nataka kuongea nawe neno la mwisho. Alafu baada ya hapo mimi nitaondoka. Nitakuacha na maisha yako na mimi nitabaki na maisha yangu. Wewe nakujua vizuri. Lini mtu aliwahi kukosea ukamsamehe? Mama, nakusikiliza. Ongea ukiwa hapo, usijitikise. Tuzungumze. Wewe. Najua. Naleta mabala, we naleta mabala.